Katika mizunguko yote tulotembea lako ndo imeishia hapa. Wajua usiniletee utani wa kijinga. Utani gani? Mimi nimekupa shilingi 10,000 yenye 0.4, sio buku. Sasa ile sio buku. Wewe 10,000 yako hiyo, kwa 10,000 yako tumezunguka, tumetoka pale, hayupo. Tumeenda siji wapi kule, hayupo. Wewe usiniletee ujinga. Kwa sababu gani? Tumezulula bichi zote, lakini kuna bichi moja tujaingia, tumefukuzwa. Eh bwana, nisikilize bwana wewe. Unaona zile bichi tulizoenda zile? Zile ni bure. Ila hii sasa hivi tunaenda mpaka tumezuiliwa. Ni kiingilio. Alafu waingii watu wa kawaida. Mulo anaingia wazungu. Na unipeleka mimi hela nimekupa. Hela unonipa wewe ni ya kukutembeza, sio ya kuingia mule. Na mule uingii bila kiingilio. Yaani mpaka unaona ndugu yako anakutumia message kwamba wanampeleka bichi. Basi ujue wamempenda. Wanampeleka bichi za gharama. Wamempenda. Wamempenda. Tusichoshane mzee. Jua kali. Kasimu kametikisika. Hey, katuma tena message. Aya, anasemaje tena? Msiendelee kunitafuta. Nimepelekwa posta. Umeona? Kushangaa magorofa. Aya, wewe posta unapajua? Posta kuna sanamu la jeshi. Sasa wewe kama una nauli hapo, ongeza maokoto nikupeleke. Mimi nauli sina. Eh, basi kama una. Sasa mbona mwenzangu anafaidi, mimi nashindwa kufaidika jamani? Mwenzako anapendwa. Sasa na wewe kama unataka kupendwa, pendwa imradi upelekwe. Tafuta mtu akupende upelekwe. Mimi sitaki kupendwa. Unataka kupendwa? Basi ndio hivyo. Ongeza maokoto na kupeleka. Wajua naona kama nataka kunikomesha, kwa sababu sehemu zote ambazo sisi tunaenda mimi nashindwa kumupata. Pengine wewe na huyo ndugu yako labda mnapanga mchezo kunizungusha tu ili mradi mnizungushe. Hey, hey. Kasimu kametetemeka tena. Na mimi najua kikitetemeka tu basi yeye. Ah. Mimi kitetemeke kivibrate. Unajua wewe. Ngoja, ngoja. Jamani, niwaambie ukweli, nimetekwa na Asimu. Nipo Kilimahewa. Umesoma vizuri, anasema feje? Ametekwa na Asimu. Wewe Asimu mjui? Ah, Asimu mimi simjui. Hapa kwetu watu wapo wengi sana na kila mtu ana jina lake. Wewe umekuja Dar es Salaam siku nyingi, unashindaje kumjua Asimu? Basi mimi na wewe ndo tunazozana kwenye, yani kitu kidogo tu, yani katika mtaa wetu hakuna jambazi ambaye anaitwa Asimu. Sijawahi kusikia hilo jina. Ila mtu ambaye anafanya matukio mpaka watu wanamuogopa, kuna mtu mmoja anamuita Chado. Sijui unanielewa. Ila sasa kama wewe Asimu, iko ni kijitu chepesi kinaonekana. Hapa hakuna muda wa kupoteza. Tuwai, tukamkanyagie, tukamkande, tujua ndugu yako kamweka wapi. Kupigana wewe na wewe? Eh, hata mijiwe, hata magongo. Si unajichelewesha. Haraka basi mwanangu, hii sio haraka haraka. Wewe unatutakii wote kupandana hapa, nenda kamteke Asimu. Asimu kamlinde Asimu wakati mimi namuokoa. Mimi nakuja na muokoa. Basi okay, okay. Mama yangu, wewe ndo Asimu? Asimu gani wa namna hii? Ninapokojoa. Nimekuja unapokojoa. Mmepiga kinanda msikitini. Tumepiga kinanda msikitini. Mmejamba vitani, mmeshtua maadui. Tumejamba vitani, tumeshtua maadui. Mnafanya watu wa mila na desturi nye. Afanya watu wa mila na desturi, yani mnaweza kucheza na wake za watu, watu wakaangalia tu. Ni watu wa mila na desturi. Chato mimi sasa natuelewa, leo nisikilize. Kwamba nyie mmeingia Dar es Salaam, hamjaingia saluni.
Yani nakupiga na kisturi afu naokota damu. Hivi unajua mwanangu mimi uchungu ambao unampata kuhusu Nasra. Wewe unajua Nasra anakula nini, anavaa nini, anapaka nini, wewe unajua? Unajua? Ah, mimi simu hapo ndo mila na desturi hao. Mimi unanionea bure chatu. Wewe mwenyewe unanijua mwanangu. Wewe ni mwenzetu. Mwenzetu. Ah, mimi sina jamaa na nyinyi. Nyie. Afu wewe mimi naongea mwanangu unanisemesha au vipi? Ah, na nilikuwa namwambia huyu. Naongea mimi unanijibu au vipi? Basi. Basi chado basi. Piga huyo mwanangu. Nikandie. Ukuje. Ukuje kwani? Wewe ukuje. Kwani mimi unamjibu mwanetu? Ha? Oh, bigi. Mbona mpapasi? Mimi nimekupapasa. Umenipiga, umenipiga. Mpige huyo basiite. Kama uje hapo unaleta ujinga. Pisa chado wangu. Kuna kama uje unaleta ujinga. Aza mimi nikupe. Aza zote stop. Itawe hapa. Mbona mpapasa? Mbona mpapasa? Itawe sana. Mbona mpapasa? Oya. Oya, tusikilizane wana. Tusikilizane vizuri wana. Sio mnaelewa. Oya. Unajua leo ponza nyie ni marehemu. Marehemu ananichukulia poa sana mimi, alijua kwamba pesa zake anaweza akanifanyia mimi chochote yani. Lakini akasahau kwamba siku zote Mungu namsema wanangu. Mimi nilimpenda sana Nasra. Wewe mnajua huyu. Mimi najua. Nyie mmeniponza. Nilimpenda sana Nasra mimi. Lakini marehemu akanichukulia mimi poa, akajua hela zake anaweza kufanya chochote ambacho kinaweza kufanyika katika hii dunia, afu akamchukulia poa tu. Oa. Bigi. Sasa naambia kitu kimoja. Yaani kuanzia sasa hivi sitaki kusikia habari za Nasra. Sitaki kusikia habari za Nasra. Weka kende mbali na Nasra. Yaani yote atakayeka ataileta mbuku zake, sichagui kumpiga wanangu. Sichagui kwa kupiga. Yaani nakupiga na kisturi na ukota damu. Mnanielewa Bigi? Mimi nimekuelewa. Umenielewa Bigi? Nimekuelewa. Mila tu ndo zinatuzalilisha, lakini mimi moyo wangu kikweli haupo hivyo. Chado, naomba niondoke basi hapa, jamaa ndo. Ngoja nikusindikize. Ah, mimi sitaki ujamaa, wewe jamaa wako huyo. Ah, mimi sijui huyo. Mkumbatie. Kuja, kiongozi anasema nikuje. Mkumbatie. Shika shika kichwa. Wewe mkumbatie. Eh? Na mimi kwa mwanani hatari. Sika kichwa chako. Kichwa chake. Kichwa kipi? Hey, jamani, jamani, jamani. Kondo na muone fate kila nakwenda. Jamani, jamani, sio kwamba nakufuata. Mimi unaponiona hapa nilikuwa nakuja kwako. Na mwenzangu yuko hospitali ana hali mbaya. Nikasema kabla ya yote, acha tu ninje kutuzungumuza. Sasa sijui tuongelee hapa au twende kule nyumbani kwako. Ah ah, habari za kuniambia sijui tuko live, sijui tumefanya nini sitaki. Unaona hii miguu, nilikuwa nakuja kwako kukuomba msamaha. Kao, kama umekuja kuniomba msamaha hapo tutaelewana. Pani za kijinga zilizokuwa zinataka kutupotosha. Lakini nimeona ya nini mimi niendelee kupambana wakati uwezo wa kupambania nguvu zangu ni ndogo. Nilichoona kwa kuwa nimeweza kumiliki nyumba, nimeweza kumiliki mali zote na nimeweza kumiliki gari. Nimeona swala la kutaka kukumiliki wewe naomba niliahirishe. Hapa ninapokuambia mwanangu yuko hospitali. Ilibaki kidogo kate roho. Yule jamaa sasa hivi tulikuwa tunamwambia mwagieni. Lakini mimi ninachoomba basi acha lile gari ndo liwe mke wa pili, nitalihudumia. Ya nini nianze kungangania mwanamke mwingine wakati mimi nina jumba, nina gari. Acha vile vitu mimi nimiliki na nitaendelea navyo. Eh, alafu naenda kule kijijini kachukue mkeo weka. Tazani. Sio wake za watu. Mke nitampata, lakini mke kama wewe siwezi mpata tena. Sasa mimi sasa hivi lazima nitii mashauri kwa sababu mumeo nimeshamkuta. Haya sawa. Mimi narudi kijijini. See you.